Why I mean, you're in town, you are how true it was. But I didn't get sufficient feedback from your committee. When you're in Kaja Pasu. Na pengine vile tuna mwanako pengine after how long na pengine information of this information ilikuwaje? Okay, toka nifike nilikuta na mtoto baada ya saa moja hivi. Na nikapata ilikuwa hali mzuri. Ingawa amesema wenzake wale wamempizwa ugonjwa. Unajua hata sisi wenyewe tunashindwa na ugonjwa huu. Wake pia na wazazi wenzangu. So tunashindwa ndio. Tumeambiwa na administration tusubiri watatueleza. Sasa watu nasubiri sahii hata masaa mawili yamepita. Tumekaa tu tunangoja. Generally nyinyi kama wazazi mnafeel pengine administration imekuwa na structure communication na maendeleo? Kama wazazi wenyewe administration pande ya communication wamefeel. Manake unajua ugonjwa ni kitu ya kawaida, lakini kama ungeniinform niambie, je, mtoto anacheka lakini ameshughulikiwa hivi, hata siwezi kuwa na wasiwasi. Lakini mimi napata hiyo na ni kitu imekuwa manufaa kutuelimisha kama wazazi, hasa hapo kidogo kwa mama. Hivi sasa bado mkusubiri, pia tuwezi chukua hatua mkononi, subiri tupate ripoti kama kuna lab test imefanywa, ni ugonjwa gani. Sasa kutoka hapo ndio tutaamua kama ni wa kuambukizwa airborne ama chochote kile, ndio tutajua kama ameondoka na watoto ama kulingana vile. Pia tutapewa ujumbe na ministry. Actually, mimi nilikuwa nimekuja kufika kwa shule naona tension. Nikauliza ni nini inaendelea? Because I was seeing different vehicles na wazazi na watoto. Ndio nikaulizia, wakaniambia niende niulize nini. Na pengine vile mmefika hapa inquiry administration imehandle na magari pengine ile kwa inform sasa. Imekuwaje kwa njia hiyo? Of course, ndio kama imekuwa. Actually, vile jipita ame respond positive. Amesema wamejaribu vijijini, wengine wameshauriwa hospitali, wengine wanaendelea kuendelea. Kuna wazazi ambao wanasema kwamba pengine hawajakuwa informed vizuri, kwa sababu pengine wamekaa wana watu hawa. Unajua mimi vile nimeingia immediately na nikaulizia na nikaenda tu direct kwa deputy. Basi ndiye ameniambia vile ugonjwa ulianza na vile wameshapelekwa katika hospitali na vile wengine bado wanaendelea. Umekutana na mwanao? Wangu naye nimepata, amesema kwa kazi yao being that she's in form 4 but ni mmoja wa form 4 ndiye ameshakuwa affected ambao si kwa kazi yake. Sasa amesema mostly ni form 2 and form 3 na kwa 1 ni affected sana. Kwa majina mimi naitwa Rich Tanga, natoka kule sehemu ya Kakamega town. About ya habari ya uko na mtoto which form? Mtoto niko na mtoto form 1. Mimi nilikuwa niko town kule nyumbani, kwa vitu ya kuangalia angalia media, nikacheki mtu amepost ya kwamba kule Eregi kuna ugonjwa umetokea. Na hapo hapo ikabidi nimetoka nikakuja kwa shule. Nione niko namna gani. So kidogo nimekaa hapo kidogo, nikaona kama walichukua muda kwanza kumtia mtoto. Sasa mimi nikakuwa na pressure, nikashangaa. Hii muda inachukuliwa ni kama mtoto amepelekwa hospitali amemwona akuje. So kidogo baadaye nikamuona. Nasema sawa sawa. So wale jamaa akatuambia hii mambo imetokea na hatuwezi kupatia mtoto na nyumbani. Sababu naweza kupata mtoto na huenda naye nyumbani na maybe ni ugonjwa zaenda kuambukizana kule nyumbani. Okay. Itabidi mtulie tu hapa mpaka vile tutaeleza cha kufanya. Sawa sawa. Kwa sawa? Sawa. Tutaanza na majina. Utasema uko na kwa which form? Utakuja ulijuaje? Kwa majina naitwa Esther Mora. Mwanafunzi wangu ako form 2. Esther. Na pengine umetoka wapi leo? Niliona hii mambo kwa mtandao NTV News kitu saa moja. Ndio niliona wamesema watoto wa Eregi wamepatwa na ugonjwa ambao haujulikani. So ni
nilichukua hatua kuja kupiga shule, kupiga simu kwa shule kwanza, lakini hakuna mwalimu alishika simu yangu. Kujaribu kuangalia kwa wall ya class ikawa imefungwa. There is no way tungeweza kucommunicate. So sijaweza kulala usiku kwa sababu ukiona picha zile zilikuwa zinaonyeshwa, watoto hawatembei, wako paralyzed. Nimeamka asubuhi nikakuja hadi shuleni. Nimekuja kuingia kwa shule, nikaulizia wanafunzi, wakanionyesha mahali mwenza wako. Then mtoto akakuja, nikauliza mtoto ako namna gani, akaniambia mama, hatuko sawa, miguu zimeisha nguvu. Okay, ukiangalia hao watoto wanatembea like zombies. Ya wako paralyzed, they are just walking like zombies. Tumejaribu kuongea na principal lakini there is no information anatupatia. So we are here, tunataka watoto wetu tuende nao nyumbani. Wale ambao wajakuwa affected tuende nao nyumbani. Waturuhusie watoto tuende nao nyumbani. Hatuwezi nao wakae hivi na hali inaendelea kupanda. So far walikuwa wamesema ni 50, watoto 50. But in reality, watoto ni 172. Na hata kuna basi imepita hapa tena imejaa, imeenda tena na wanafunzi. So hali si nzuri vile. Ya hali si nzuri. Sawa sawa. Tasama majina yako, kwa na mtoto which form? Kwa majina ni Shakila Isa. Atunyamaze. Form 4, Natalie Oingo. Tangine ulijuaje about this particular incident na vile mmelifika? How are you handling? Kujua habari ya hii shule na magonjwa yenye iko ndani, kwanza nilipigiwa na mzazi ambaye mtoto wake akaaffected. Alafu tukawa tuko kwa nyumba na ikawa kuna news kwa NTV. So tukawa na wasiwasi. But tulipopiga simu shuleni, hata wall ilikuwa imefunga. Hakuna response. Sasa nimechukua jukumu asubuhi, nikasema afadhali nifike huko. Tujue ni nini naendelea. Tulipofika hapa, tumekaa, tunaona basi na kushoto tu. Lakini so far, tujaambiwa ni nini, hawajui ni magonjwa yapi, na watoto wako na wasiwasi. So, sisi tunaomba kama wazazi, wale watoto ambao bado wako shuleni hawako affected, tuende nao nyumbani, kwa sababu watoto wako na wasiwasi. Na hatuwezi kuwawacha nyuma. Afadhali tuende nao, tujue what's going on. Sin sawa. Najua, so far, kitu kikifanyika shuleni, kila klasi iko na yeah. Sasa mwalimu asipokuambia ukipigia mwalimu muulize kuna nini naendelea na usipate response utasema nini? Sitakuwa na wasiwasi. Yeah. Asante. Asante. Hayo kiume, hakuna wa kiume. Kiume. Eh. Nataka karo. Ongeza majina. Tunaenda bara. Kwa sauti Kwa majina naitwa Dan Kasiti. Niko na mwanafunzi katika kidato cha kwanza. Nilisikia huu ujumbe mwendo wa saa 3 kwa mkuu ya kwamba wanafunzi wa Eregi Girls wamepata na ugonjwa ambao haujulikani. 50 wamechukuliwa wamepelekwa katika hospitali ya Rifaa ya Kakamega, wengine wamepelekwa Shibwe, wengine wamepelekwa Iguu. Sasa hatu kulala. Hiyo wole yetu ya Form 1 South ilikuwa inafanya kazi. Tulikuwa tunacharibu communicate as parents, tuone ya kwamba tumefikia wasichana wetu, tuone ya kwamba wanaendeleaje. Nikakuja hii asubuhi because nilisikia kari ingine pasi ya shule mepeleka hadi Mkumu. Nikawa na wasiwasi kama mzazi. Nimekuja hapa, wamenikaribisha, nimepatana na msichana yangu hayuka affected, lakini ameniambia kuna wengine katika darasa lake wako 13 wenye wameenda kwa hospitali. Sisi, mimi kama mzazi niko na wasiwasi. Wanafunzi tokeni huko. Ningependa kuomba ya kwamba principal wetu tuende nao. Alafu tuchukulike nao. Hey, I'm going to go.